Na tena sasa hivi tuna wenzetu kutoka Zanzibar na bara, tuko pamoja. Na bado tutashirikiana na wizara ya inashirikia mambo ya elimu Zanzibar kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawaanisha, kwa sababu wenzetu Zanzibar sasa wametoka kwenye ile inaitwa 6-4, wameenda kwenye 7-4 kama sisi, lakini sera yetu ya 2018 nasema tuende kwenye 6-4, kwa hiyo lazima tuwaanishe huko. Hilo la kwanza mwenyekiti nilitaka nili highlight kwa sababu najua mjadala utakuwepo, lakini ni swala ambalo tunalirudisha for review. Liko kwenye sera sasa hivi. Na sera inatutaka tutekeleze hilo. Hatujatekeleza mpaka sasa hivi. Tunataka kufanya review. Sehemu moja ni kuangalia itatugharimu kiasi gani kufanya hivyo. Tuna miundombinu kiasi gani ya kutekeleza hilo. Na kama hatuwezi kutekeleza at one go, tuta face in kiasi gani ili kuendelea kutekeleza na kulikamilisha. Lakini vile vile masikio Mheshimiwa Rais ameagiza lazima tuendele na consultation. Kwenye mitaala, kwenye sheria hii, sheria itakuja kuangaliwa baada ya sera kukamilika. Kwa mfano sera, ikiwa lazima tuendele na elimu ya lazima miaka 10, sheria ya elimu ya mwaka 1978 immediate lazima ibadilishwe katika kipengele hicho. Lakini kuna vipengele vingine ambavyo huenda vitabadilishwa kulingana na sera. Nasema kwenye mitaala kazi kubwa sana imefanyika. Na hata tungetoa summary hapa, pengine tunge preempt kama tulivyofanya kwenye mkutano mwingine. Tumesema tu hatutaki kwa preempt waheshimiwa wabunge, tuwasikilize, lakini baadaye pengine huenda tukatoa summary kama muda utaruhusu tulichokifanya. Asante sana mheshimiwa waziri kwa utangulizi uliotoa. Waheshimiwa wabunge, naomba tu kusema kwamba tumshukuru sana na tumpongeze mheshimiwa waziri kwa utangulizi wake. Na huu muda sasa ni muda wetu ambao tungependa kupata maoni ya wabunge. Baada ya kusema hayo, sasa kwa dakika mbili naomba nimkaribishe mheshimiwa Ramadhan mbunge wa Chake Chake na mheshimiwa Sebastian Kapufi ujiandae. Asante sana mheshimiwa mwenyekiti, kwa sababu ya uchache wa muda na hizo dakika mbili. Kwa majina mimi naitwa Ramadhan Suleiman Ramadhan, ni mbunge wa jimbo la Chake Chake. Imesemwa hapa na wachangiaji waliopita, hasa Profesa Kitila, kuhusiana na wingi wa masomo wanayosomeshwa watoto wetu. Mimi ilikuwa ndio hoja yangu, lakini baadaye kuchangia kuna vitu viwili vitatu nimejifunza. Mimi nilipofika form 1 niliingia darasani kusoma physics. Nilivyosomeshwa kwenye physics nilisomeshwa definition ya equilibrium mpaka leo naijua. Lakini situmii sehemu yote kwa sababu sasa hivi mimi mwana sheria. Na ni mwana sheria ambaye baadaye nimekuja kuwa mwanasiasa. Hoja yangu hapa ni nini? Hoja yangu hapa ni kwamba tuna accumulations ya masomo ambayo at the end huwa hayaji kutumika kwenye life skills zetu. Tunasoma lakini mwisho mtu ana target, akishaanza kufika kujua, akishaanza kupata awareness ya elimu, anaanza kuchagua sasa selection. Mimi nataka kuwa mchumi, mimi nataka kuwa mhasibu, mimi nataka kuwa mwanasheria, mimi nataka kuwa engineer, mimi nataka kuwa daktari, mimi nataka kuwa anavyotaka kuwa. Wengine wanapelekwa shule sio elimu zije kuwasaidia kuwaingizia kipato. Ni kwamba wazazi wao mashallah wamezaliwa kwenye familia kidogo nzuri, baba anampeleka mtoto apate maarifa kujua kusoma na kuandika ili baadaye ajisimamie biashara. Manake hata kama atasoma atakuja kusoma kwenye biashara. Hoja yangu hapo mheshimiwa mwenyekiti ni kwamba tunawapa badan watoto wetu wa wingi wa masomo ambayo baadaye huko hayaji kuwasaidia. Nimejaribu kupitia, tunaambiwa kwamba lugha ni utaratibu kwa ajili ya kuwasiliana kati ya binadamu au kati ya viumbe vyovyote vyenye akili. Na pia ni sauti za nasibu na nini mambo mengine hayo kwa maana ya tafsiri. Kwa hiyo kwanza tukirudi kwenye mzizi wenyewe, lugha lengo lake ni kurahisisha mawasiliano. Mimi nikiwa kule Sumbawanga, nikiwa Katavi na concentrate na kifipa. Lakini nikija mjini na kitafuta Kiswahili kiko wapi? Nikija katika mazingira rasmi ndio utanikuta labda swala la Kiingereza na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini nikienda jimboni kwangu kwenye kata nyingine zinazogusa watani zangu wa Sukuma,
najikuta moja kwa moja natamani kukijua hata na Kisukuma hivyo ili niweze kuwasiliana. Na mtazamaji wa TBC1, mjadala kuhusiana na maboresho ya sera ya elimu na mabadiliko ya mitaala ya elimu msingi kutoka ukumbi wa zamani wa bunge wa Pius Msekwa hapa Dodoma. Na alikuwa kiongoza mjadala huu alikuwepo Profesa Adolf Mkenda, waziri wa elimu. Kwa niaba ya timu nzima ya TBC1, mimi ni Chungarunza, moja kwa moja narejesha matangazo haya Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na matangazo mengine.